To suck. Kunyonya. No ona. Tena? No ona. Kunyonya kitu kama kufagia. Kufagia. Pelani. Pelani. Last. A bench. We got that. And there we are. Thank you. Kuvimba. Kuvimba. Kokoina. Tena? Kokoina. To swim. Angile barini. Kuadichi. Ogelea kwenye mto kwenye bahari nini ukisema vipi? Ogelea. Pungoa. Poena. Tena? Poena. Kazi kupata kazi kupata nako. To walk. Tembea. Kwenda. Ratana. Tena? Ratana. Kutaka. Kobo. Tena? Kobo. To whistle. Feet. To work. Fanya kazi. Kadi. Fanya kazi. Kadi falatona. Kadi falatona. To ring. What's that in Swahili? Kusokota. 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 Kuta kutati na. Salama. Kuta kutati. Tove. Ubutina. Tove. Atena. Ubutina. Ubutina. To yawn. Hajuni. Hajuni. And where were we? We did yawn. The word bad, yes. Bite. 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 Bitter. Uchungu. Uite. Uite. Tena? Uite. Black. Weusi. Imate. Imate. Tena? Imate. Darkness. Haina moto. Bini. Bini. Ini. Ini. Nini mraja? Yani giza. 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 Giza is darkness. Giza. Giza, if yes. There's no moon. Yeah. Akauke. Nae. Naina. Naina. Ina. Imekauka. That's the same word. Mzuri. Wine. Wine. Smelling thing. Abate. Yeah. Abate. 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 Yeah. Unkuma. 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 Tena? Unkuma. Nekundu. Sirarae. Sirarae. Tena? Sirarae. Ah.
Humate. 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 Same. Yellow. Amute. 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 Yani yellow. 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 Now it's a small black bird that eats frogs. Toque. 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 Kiswahili sifahamu sana. Mama, ile toque, itwaje Kiswahili? La kofi. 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 La kofi ndio ile alao chua chua. Kofi mna gini? Kofi ni wale madondo wale na hula. La kofi. Na jina lake ni hao kofi. Ndio jina lake ni kwa la kofi, la kofi. Penda sana. La kofi tena. Tena mla kofi. Mla kofi kiruga yako mnagoli. Toke. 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 Kama korongo. Jivu. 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 Ivu. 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 Cattle eat red. Anafuata ngombe. Anafuata ngombe. Ndare. Nzare. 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 Ndare in Swahili. Nzare. Nasisi wankona nyo. Is this the same in Swahili? Yeah. This is Nzare. Nzare. Yeah. In Swahili, Ndare. Uh-huh. Yeah. Different. Yeah, different pronouns. Yeah. Nzare in the hollow. Nzare. Yeah. Nzare. In Swahili, Ndare. Yes, so it's Nzare. This is the hollow, and this is in Swahili. And that's the Swahili, so let me write that more clearly.